Zengo joka na wemengoni mwadzadzeika wanaha wasawa wabesha mashtaki usoni mwa jalla jalal. Zengo joka na wemengoni mwadzadzeika wanaha ungwa juwa lembele mahomi yobubangwe ni kiyama. Zengo joka na wemengoni mwababaika wanaha wasawa washtaki usoni mwa jalla jalal. Zengo joka na wemengoni mwababaika wanaha wajuwa lembele mahomi yobubangwe ni kiyama.
Toni nyoti pia sibabude jalla jalal. Hatani mwivi waoneze kiso za haina mwenza ankili. Shakarathi urenti ya rohombi mwa mwii utangaza ye kiso ze ajiri zijouka za hatusi nawe. Bako tangaza nje majazinu gawe na zili wazema ekati nda hunu di horendao.